My name is Apostle Dominic Kiyoke, niko Meru County, Meru City. Mimi nikutuma nilitumwa na Mungu hapa Meru. Na alafu Mungu aliniambia atanipatia kibali kuhubiri Kenya hii. Na akaniambia, niambia Apostle James Maina Nganga aende America. Mimi ndio niko hapa. Kwa hivyo mtu wa Mungu tutaonana. Apostle Nganga, nafikiri umepata hiyo. Yes. Iyo mpango ya kwenda America ni ya Mungu. I confirm it. Amen. Mungu aliniambia 3 years ago na nikakutumia sadaka ya 5,000. Na Mungu alisema ni 5 na message. Na Mungu akaniambia wewe uende America. Sasa mimi ndio niko hapa. Sasa wewe enda America na utaona Mungu. Amen. Yeah. Amen. Amen. Na tumekutana naye the spirit mara 3 na akaniandia over. This country, kiroho,